Kazi yake na kupeleka ada zake katika rasi hii ya Lamu. Watu wengi wajua kuwa Zimle ni ina upanuzi wa rasi zake. Katika eneo hili la Lamu kuna rasi ambayo ni Kitau. Rasi Kitau ni moja katika shina zilizounganishwa na rasi Zimle toka katika rasi Makamaile. Rasi ya Makamaile ndio ilozaa rasi Kitau, na leo hii alhamdulillah ni moja katika rasi za kuombea idhini ya Mzimle kuingia katika panga ya Mzimle. Rasi hii ina tunguri namba 6 ya rasi Mzimle. Alhamdulillah, ukiambua Mzimle ni panga tawala, basi ni panga tawala kweli. Ukiambua Mzimle ni ulimwengu wa maruhani, ni ulimwengu kuwa pamoja na mimi leo hii katika safari yangu hii ya mbali, katika kipindi hichi cha sauti ya Mzimle. Namba yangu ya simu ni 0725920186. Alhamdulillah, nimemleta mteja wangu kuja kupelekesha apeleke ada zake za maruhani wake, ili wamfungulie mianga yake, wamfungulie mifungo yake ya baraka na riziki, na vile vile amuoneshe nuru ya maisha yake. Nimekuja naye safari hii ya huku mbali kumpeleka katika hii rasi Kitau. Kama nilivyosema, katika iko ndani ya Lamu County. Kwa hivyo leo nimeikaja Lamu County. Kama nilivyowaambia, nitatembea kila nchi duniani na kila mji kwa sababu ya kuiunganisha Mzimle na rasi zake za dunia. Alhamdulillah, huu ni ufalme wa Nabii Suleimani bin Daudi alayhi salatu wassalam, unaotawala dunia, unaotatua matatizo ya watu kwa njia za siri asra na nuri al-anwar na rahatia. Na leo hii alhamdulillah nimefuatana pamoja na kinara wa mfalme Tehimu, nikiwa naye na naibu wake kinara, wote niko pamoja nao katika safari ya siku mbili, leo Jumanne na Jumatano, katika hili la tofauti kwa kazi hii official ya mteja wangu na kupeleka ada zake katika rasi hii. Alhamdulillah, kuwa pamoja na kuisikia kwa sauti ya Mzimle, ujionee kazi na uone jinsi ninavyosafiri miji mikubwa ya mbali kwenda kutekeleza au kutekeleza haja za watu na mambo yao, kushughulikia kila jambo la kila mtu. Nitafute kwa namba yangu hii ya simu, nikushughulikie haja zako na mambo yako na maruhani wako, maradhi yako, na hata matatizo ya kizazi chako na familia yako. Niko kwa ajili yenu. Mungu aniwezesha, uhai wangu utautumia kutumikia viumbe wa Mungu ardhini na kutumikia waja wa Mungu. Alhamdulillah, leo niko Lamu County, nimeikanyaga Lamu yangu katika kuienzi na kuinua fadhili ya kazi.
safari mbili za kikazi. Moja hapo ni kwenda katika hiyo Ras Kitau kupeleka ada za mteja wangu. Lakini la pili nitaelekea sehemu ya mbali, sehemu ya Rasini, kwenda kuzuru mbuyu wa Idarus ambao ni kanga ya mfalme Kaimu katika mji huo eneo hili na zama hizo, ambao hivi leo nitatangaza rasmi kuwa nimefungua official kwa ada na tiba na dasturi na tamaduni kuregeshwe katika eneo hilo za kale, pamoja na kuenziwa au kuupewa uhai maruhani wafalme wa vikwa vya watu kuwa kwao hai na kutekelezewa mambo yao. Basi tukufuwa mtu akapata alitakalo na akakosa mabaya watu wanaomtakia. Mpaka hapa ndugu yangu mpenzi msikilizaji wa Sauti ya Msemle, kuwa pamoja na mimi katika safari ya siku mbili, inshallah nitakujuza mengi na nitakuwa pamoja na wewe katika elimu na faida za maruhani na kujitengezea wewe mwenyewe mambo yako kwa tiba na dawa. Mwache asili mtumwa. Asanteni sana na karibuni. Nikielekea katika chombo kinachonivusha kuniingiza ndani ya mkiwa lao. Asanteni sana.